kukomesha interview inazidi kusogelea matukio na habari mbalimbali zinazoendelea kwenye tasnia ya music. Bwana inaitwa Sam Kibo Music, wengi wanapenda kuniita Sam Kibo Swaga. Bwana leo tunakusogezea habari ambayo inayemhusu leo Paddy Chui. Kama unavyojua leo Paddy Chui ni msanii underground, ni msanii mdogo ambaye anachukia. Na leo tumejaribu kufuatilia stories zake toka yuko chuo na stories zake ambazo alipokuwa anaishi kipindi hicho mpaka kuja alipofika sasa. Bwana tumejaribu kufuatilia maisha yake kwa kina kidogo kwa ndani zaidi. Tumepata mauli matatu siku atuo, tuliona sio mbaya ukiweka mezani na kuzungumzia na kumletea mashabiki zake habari kama hizi. Bwana Leopold ni mmoja wa kijana ambaye alisota sana kimaisha na amehangaika sana. Ameuza bagia kijana, ameuza mahindi, ameuza nguo, ameuza maparachichi sokoni. Ni kijana ambaye kweli alikuwa anahangaika sana na ambaye kufikia alifikia sasa hivi kidogo nampongeza sana. Ya ukitazama kwa maisha yake, ukitazama kwa maisha ya ndani sana, unaweza kupata jambo ambalo hata kufikiria. Unaweza kujiuliza kwa nini leo Paddy Chui ni mtu mmoja sana, mtu ambaye anapenda sana kupiga